Taifa Stars leo aliyecheza na Yanga juzi akapiga goli nne, angecheza ligi ya Tanzania angeshuka daraja. Kwa hiyo tuko na shuka daraja sio gani? Ndio nakwambia yule Kibonda ameshamaliza hivyo. Hana shida. Ile kombe ni milioni 20. Ile milioni 20. Ile ni Toyota Cup mzee, ile ni Toyota Cup milioni 3 ile gari. Wala hata kombe ile ni gari. Wao wanasema ni ile ni gari ya milioni 3 ile. Kuna mechi shuka daraja hilo leo toka 1902 amepanda ligi sawa, hajawahi chukua, hajawahi maliza nafasi hata ya pili au ya tatu, hajawahi maliza nafasi yake yote ni tano. Sasa unatuambiaje kwamba yule angecheza ligi ya Tanzania shuka daraja hilo? Ndio tunamtaka sasa sisi wakande mwenyewe, maana walikuwa wanamwombea asirudi. Kibudini sio alikuwa wanataka asirudi. Alikuwa anamhitaji yule. Hakosia kwa sababu amerudi, sisi kwa sio mtoro kwa sababu amerudi atakana viongozi watampa faini zake tu ataitumikia Simba. Yule ni mchezaji wa Simba baada ya miaka miwili. Adhabu ni kama kawaida, adhabu ni kawaida. Atapewa tu lazima. Kwanza yule ataka benchi kama nani mechi nne hivi. Benchi tu acheze. Na tunataka asicheze na Yanga. Yanga atapigwa na kina nani bara kina mkwara wote wako pale, vijana wale wote wana umri wake 22. Tunataka tujue umri wa wachezaji wa Yanga. Sasa kama anaingia goli kwa mpira la credit, sasa kama ni mchezaji mzuri sana, ni goli kupa mzuri sana kama ndo atajaga mkwara nani. Sasa na Simba kuwepo, yeye alikuwa bench akucheza kwenye mechi, alikuwa bench alafu akucheza peke yake, ilikuwa ni mechi na ni wachezaji 11, kwa hiyo akucheza peke yake, hata angepiga 20 ila tulimfunga sisi wenyewe. Ubaya